Nih di nyuan. Sino? Nih di nyuan umu ndoka na kiatu changu wewe. Asa wewe ndio nini ndoka na kiatu changu? Sasa umekalia sasa umekosa kiatu vyote vya kukalia pako chukua kiatu changu. Sicho hapa. Umekikalia. Wewe vyako sio hapo unaweza kukalia, nipe mimi kiatu changu. Nipe kiatu changu mwana. Nipe kiatu changu. Nipe bwana. Imekuogomvu vipiona shida kukalia. Sivyo umekaa vizuri. Ugomvu ugomvu gani? Yaani ndo kabisa uchukue kiatu changu afu uanze kuniambia mimi mambo ya ugomvu. Ugomvu ugomvu upi kiatu si changu kwani chako? Bwana, sawa. Sawa nini sasa mbona umekaa hapo? Sio gombana, mimi mbona umekaa hapo sasa kule umekimbia afu umeondoka na kiatu changu? Naona kimekaa. Tuwa tukakae kule bwana. Sawa, sasa kwa nini uchukua kiatu changu? Mbona mgomvu mgomvu? Yaishi, yaishi, yanaisha, jaishaji sa kinyonge. Yali nafikia yanaisha isha tu, yani kinyonge kinyonge. Uwa, nisamee. Tuwe tukamalizane huko mbele kwa mbele. Tuende geto tukamalizane. Ndaa, tu tumalizane. Mwende. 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 Mwende